Ninapenda kuongelea jambo la uhai wa chama chetu. Ili chama chetu kiwe hai, ni lazima sisi wanachama tukumbuke kulipia ada zetu. Kwa hiyo ninawahamasisha, ninawasisitiza, ninawashauri sana kulipia ada. Ili chama chetu kiweze kujiendesha chenyewe, tusianze kutegemea misaada kuombaomba. Tukilipa ada vizuri, basi chama chetu kitakuwa hai na kitajiendesha vizuri. Jambo lingine tena, ili chama chetu kiwe hai, basi ni lazima tujisajili kwenye ule mfumo wa kielektroniki. Ni vizuri kujisajili kwenye mfumo wa kielektroniki. Unajua sasa hivi ni mambo ya sayansi na teknolojia, zile taarifa zinahifadhiwa kwa uhakika na zinakuwa salama. Hata kama umepoteza kitambulisho, kitu chochote kikitokea kwa sababu umejisajili kielektroniki, taarifa zile zinakuwa ziko vizuri na zinaonekana muda wote. Lakini jambo lingine, uhai wa chama, inabidi tusajili wanachama wapya, kuongeza wanachama wapya. Kwa hiyo ni majukumu yetu sisi kutafuta wanachama wengine wapya ili tuwasajili. Ili chama chetu basi kiwe na wanachama wengi. Hata nyakati za uchaguzi zinapofika, kwa sababu sisi tuna wanachama wengi, basi inakuwa ni rahisi sisi kushinda kwa kishindo. Basi mimi huo ndo ujumbe wangu wa leo. Kwa sababu muda umetutupa mkono, basi niache nafasi na wengine waje kuzungumza. Asanteni.